Hatimaye rasmi Marekani yafunga milango kwa wanafunzi, wafanyabiashara na watalii kutoka Tanzania kuanzia Januari 20 na 26 kutokana na mambo ya uvunjifu wa amani ulioendelea kabla na baada ya uchaguzi wa 29 Oktoba na 2025. Lakini kabla sijakupeleka kwenye makala kuu, nikukumbushe kwamba usisahau kulike, kucomment na usiache kubonyeza neno subscribe ili uweze kujipatia taarifa hizi kila siku ndani na nje ya nchi. Tanzania imewekwa katika kundi jipya la vizuizi vya sehemu vya usafiri kwenda Marekani kufuatia tamko kubwa la rais lilotolewa na rais wa Marekani Donald Trump, ambapo tamko hilo la rais lilitolewa tarehe 16 Disemba 2025 likielekeza kuwa serikali ya Trump inaongeza masharti ya kuingia Marekani kwa raia wa kigeni kutoka mataifa kadhaa kwa misingi ya usalama wa taifa lao. Aina nyingine za visa za wasio wahamiaji zitaendelea kutolewa, lakini zitakuwa za muda mfupi na matumizi kulingana na sheria mpya aliyoiweka Donald Trump. Serikali ya Marekani ilielekeza kuwa uamuzi huo umetokana na viwango vya kuvuka muda wa visa pamoja na changamoto za uchunguzi wa waombaji visa, lakini sitisho hilo litawaathiri wale ambao hawatakuwa na visa halali kabla ya tarehe ya kuanza kutekeleza kwa hatua hiyo ambayo ni Januari 1, 2026. Lakini tuje tu kwenye taifa letu Tanzania kwamba kizuizi hicho kimewekwa baada ya mauaji yaliyotokea katika siku ya maandamano yaliyotokea 29 Oktoba 2025, ambapo ilikuwa ni siku ya uchaguzi mkuu, ambapo waandamanaji waliandamana kupinga uchaguzi huo wakidai kuwa uchaguzi sio wa haki, lakini badala yake waandamanaji walianza kupigwa marisasi na kupoteza maisha, na takribani inasemekana ni watu zaidi ya 10,000 waliweza kupoteza maisha nje na kinyume na sheria za kimataifa pamoja na katiba ya nchi ya Tanzania. Hali hiyo imefanya Tanzania iweze izidi kuwekewa vikwazo kutokana na uvunjifu wa amani ambayo ni nje na makubaliano ya kimataifa. Lakini kwa habari zingine kemkem, usisahau kusubscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa hizi kila siku ndani na nje ya nchi. Asante.